The ODM party leadership in Kajiado County will say that the party will not hold grassroots elections in the county, but will settle on officials' selection through consensus. Kajiado Governor Joseph Olelenku said elections slated for Monday were put off after officials and elected leaders agreed to have consensus. Governor Lenku says consensus will avert unnecessary fallout in the party. Tumepangana vilivyo kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu inafanyika kwa njia ya kisheria na njia pia ya kuleta haki kwa wana ODM. Tumekubaliana kulingana na katiba yetu ya ODM inaruhusu badala ya twende kwa debe tusemezane, tuelewane, inaitwa kwa kimombo consensus. Sisi ni watu tunaopenda amani, sisi ni watu tunapenda haki, na chama chetu ni chama ya taifa, na jukumu letu ni kuboresha chama yetu kuhakikisha kwamba inaendelea kuimarika.